Tukichana na taarifa yake Jackie Wambiru, sherehe za 57 za siku kuu ya mashujaa ziliendelea vyema licha ya masharti yaliyowekwa kudhibiti msambao wa COVID-19. Wakazi wa kaunti ya Kisii walimiminika kwenye barabara za mji huo kushuhudia viongozi wa kitaifa wakiwasili kwenye uwanja wa michezo wa Gusii kwa sherehe hizo. Ni wageni waalikwa pekee walioruhusiwa kuingia katika uwanja huo kinyume cha miaka ya hapo awali. Na hadi ya sasa isiyo kawaida, huku taifa hili likiendelea kushuhudia maambukizi ya COVID-19, waandalizi wa sherehe hizi walilazimika kutafuta njia ya kuwajumuisha watu wote huku wakizingatia masharti ya kudhibiti ugonjwa. Mojawapo wa masharti muhimu ya kudhibiti ugonjwa huo ni kutokaribiana, na waandalizi walijizatiti kuhakikisha hitaji hilo linazingatiwa. Watu 3,000 walioalikwa walijumuika na Rais Uhuru Kenyatta na maafisa wengine wakuu wa serikalini kwa sherehe hizo. Viti navyo vikipangwa kwa namna ya kuzingatia masharti hayo. Na ili kuingia ndani ya uwanja, wageni walitajika kuwa na kadi ya mwaliko bali na kuvalia barakoa. Masharti hayo pia ni lazima yangezingatiwa katika eneo mbadala lililotengewa wageni wa ziada kwenye uwanja wa gofu wa Kisii, ambapo watu 8,000 walitarajiwa kufika. Unapotekeleza jukumu lako kwa taifa. Hata hivyo, si wote walioweza kufika. Wakazi nao wakasimama kando ya barabara wakisubiri kuona viongozi wao. Waliohudhuria sherehe hizo walisifia maandalizi yaliyofanywa wakisema zilikuwa za kufana. Hii mavazi, hii nguo ilitengenezwa Tanzania. Babangu alikuwa anafanya biashara hapa Kisii Town. Wakati msee hayati Kenyatta alitembelea hapa, alienda akazungumza na Rais Kenyatta na Rais Nyerere wa Tanzania. Hizi nguo zikatengenezwa, namba yenyewe siwezi jua ni ngapi. Tukaletewa babangu, akaletewa hapa na semeji yake. Sasa babangu ni marehemu, na hiyo semeji yangu miaka imezidi. Sasa huyu semeji yangu ndio nguo akaniambia, na wewe utaendelea utabeba hii nguo huo kifaa kuonyesha serikali ilikuja kwa kumwaga damu. Achola Simon, nikiripoti darubini ya Channel 1 kutoka kaunti ya Kisii.